السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فهذا المشكور عزيز سبحانه وتعالى nakutakia amani mwalimu wetu kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaingia katika kumbi la pili. Tunashukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, tumemaliza kumbi la kwanza kwa salama, na ukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani umegawanyika kwa njia ya thuluthi. Kwa hiyo ina thuluthi tatu. Thuluthi ya kwanza tumeshaimaliza, zimebakia thuluthi mbili, na kati ya hizi mbili thuluthi moja tumeshaianza siku hii ya leo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tunakaribia kugawanya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa leo tumeshamaliza siku hii moja, tumebakia siku nne tu kugawanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya kugawanyika itakuwa Ramadhani tunayotenda. Maanake kuna siku za kupanda na siku za kushuka. Kwa hiyo baada ya kugawanya nusu itakuwa tunashuka, hatuhesabu tena nyingi, tunahesabu kidogo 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 mpaka kumalizika. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani katika kumi la kwanza ambalo ni kumi la rahma umeshakwenda. Kwa hiyo ni mimi na wewe sasa hivi tujiulize, mchana wake katika siku kumi hizi na nyusiku zake katika siku kumi hizi, yale ambayo tulikuwa tukiyafanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ameyakubali, na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya je, yataka tuyapunguze ama tuyazidishe? Kwa sababu sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, kila siku inapoisha siku ya pili inayofuata matendo yake yanakuwa mengi zaidi kuliko siku iliyopita. Alikuwa akijifunga kibwebwe katika siku kumi za mwisho, kwa maana ya kwamba mwezi huu wa ufa unapisha, lazima tuchume, tuchume, tuchume. Tumia nguvu zako zote, tumia hali zako, tumia wakati wako, ili siku hizi ambazo zinakaribia kuisha uzifanyie kazi. Sasa tujiulize, katika masiku yaliyopita tulifanya amali gani ambazo kwamba zimefurahisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala? Je, uliwahi kusimama usiku isili yako wewe na Mola wako? Ulifunga na mtaka yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala isili yako wewe na Mola wako? Ulitoa sadaka, ulifanya mema na mema ni siri yako wewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Kwa hiyo yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika makumi kumi la kwanza iliyopita, basi tujaribu kuzidisha zaidi. Kama ulikuwa ukisoma kwa siku moja juzu moja, baada ya salatu al-fajr unasoma juzu moja, basi fanya bidii uongeze juzu ya pili. Baada ya salatu al-fajr juzu moja na kabla ya jalala juzu moja. Kuna watu walikuwa wakihitimisha msahafu kwa siku mbili peke yake. Siku ya kwanza baada ya salati subhi anasoma juzu tano, baada ya dhuhri juzu tano, baada ya asri juzu tano, kwa siku juzu 15 zimeisha. Siku ya pili vile vile, baada ya subhi tano, dhuhri tano na asri tano, juzu 30 imeisha. Kwa hiyo kwa siku mbili anahitimisha msahafu. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tumehitimisha mara ngapi msahafu? Kama hatujahitimisha tumefika juzu ya ngapi? Kwa sababu ile ndio haki, ikiwa tusoma juzu moja moja, basi bila shaka kufikia jana kila mmoja amefika juzu ya 10. Lakini ikiwa tunakwenda mwendo wa kinyonga, wallahi tunahasirika, tena hasara kubwa sana.
Kwa hiyo leo tumeingia kumi la maghfira. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuombea nini kuhusu kumi hili la pili. Na aya ambazo zinazungumzia kuhusu maghfira ni nyingi. Lakini tuchukue aya moja kama mbili peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: "Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasana wa qad madha min qablihim al-mahdath. Inna rabbaka ladhu maghfiratin wa inna rabbaka shadidul 'iqab." Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamukadiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akwambia: "Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasana." Hao makafiri, hao ambao kwamba hawakuamini wewe Muhammad kwa risala zako ambazo umetuma nazo, yastaajilunaka bisayyi'ati, wanakufanyia haraka ili wateremshiwe makosa, wateremshiwe balaa, wateremshiwe nuksi, qabla alhasana, badala ya kukumba wewe mazuri wametanguliza mabaya kwanza. Na hii ndio sunna ya watu wabaya. Ukiangalia kwa manabii waliopita, kuna nabii aliambiwa kwamba muombe Mola wako ateremshie meza kutoka wapi? Mbinguni. Wengine wakamwambia nabii wao, arina Allah jahratan, tuoneshe Mwenyezi Mungu waziwazi. Wengine wakamwambia mtume wao, haya tunayoyafanya kama kweli Mwenyezi Mungu yupo, basi ingekuwa shatuadhibu kitambo. Kwa hiyo hii ni sunna ya watu wabaya. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata, wa yastaajilunaka bisayyi'a qabla al-hasana. Hao ambao kwamba wananikufuru mimi, hao makufaru wanakufanyia wewe haraka ili umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awateremshie adhabu. Na swali kama hili ni ishara kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko kweli, basi tuwaomba kutuoneshe ishara zake, kwa sababu tunasema kwamba kuna adhabu na thawabu na iqabu na hasira. Sasa sisi hatuamini haya kwa sababu ni masuala ya ghaib. Kwa hiyo Mtume Muhammad kama yuko kweli Mola wako, basi mwambie ateremshie adhabu kwa neema hii qabla al-hasana. Kwa hiyo sawa walikuwa mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awateremshie kheri, awateremshie baraka, awateremshie neema. Lakini kwa kutofahamu kwao walitanguliza maovu kwanza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumliwaza mtume wake akamwambia, wala usina swali, wa qad madat min qablihim al-muqdat maqdat qabla ya hawa. Anakuambia Mtume Muhammad, muombe Mola wako ateremshie balaa, qad madat min qablihim, kuna watu walipita kabla ya hao unawafahamu wewe, wale walikuwa mtume zao. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshie kwa wao. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshie meza kutoka mbinguni. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi tunaamini mpaka tumuone kwa macho. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, haya ni mambo ya kawaida. Wale walikuwa kabla yao hao waliyasema mambo kama haya, kisha wao waliomba al-maqdar. Al-maqdar ni wingi wa maqdar, na maqdar katika lugha ya Kiarabu anakwambia ni al-iqabatu, malipo mabaya. Kwa sababu unaambia unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuandalia malipo mabaya, na yale malipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyagawanya, ameyagawanya, ameyagawanya. Kwa hiyo wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu ambapo wakati wake haujafika kuadhibiwa. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba kibri kimepita kiasi na ni kibri cha hali ya juu, kwamba humwogopi ndio Bwana, kama waweza fanya utakalo. Ndio lugha sasa. Sasa mbele ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na swasi, qad mawdat min qablihim al-mulat. Lakini kama kijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa akwali zao hizi, kwa maneno yao haya wanayosema, usiwavunje moyo, waambie kwamba inna rabbaka ladhu maghfiratin lin-nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye msamaha kwa watu wake, ala dhulmihim, kwa ile dhulma ambayo walikuwa wakijidhulumu wenyewe nafsi zao. Wa inna rabbaka la shadidul 'iqab,
kisha mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa alikuwa awatishia kwanza inna rabbaka la shadidul iqab kisha malizie wa inna rabbaka la tumaghfiratun linnas la tumaghfiratun linnas lakini akaanza na maghfira kuonesha kwamba hawa hata kama wananiaazi hata kama wameniudhi kiasi gani mimi sina chuki na wao tume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watie moyo wape hima na wape shime kuambia kwamba inna rabbaka la tumaghfiratun linnas ala qulubihim hakika mola wako hakika mlezi wako wewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye msamaha wa hali ya juu kwa wale watu wote na kwa wale walioasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiangalia aya imekuja linnas kwa watu ukiangalia katika masuala ya balagha kuna majina ambayo kwamba huwa yanaitwa Mungu yani yamekusanya watu wote mfano hal insan ya ayyuhal insan zikija sura kama hizi huwa aliyokuwa muislamu yuko nani mu'min yuko nani na hata yule kafiri na yule mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu hata yule mushrik pia yuko nani kwa sababu yani imeshamili watu wote waislamu waumini kila ambaye kwamba ana sifa ya binadamu basi ameingia katika hali hii kwa hiyo inna rabbaka hakika mola wako la tumaghfiratun linnas ni mwenye msamaha mkubwa sana kwa wanadamu wote kwa hiyo kila ambaye kwamba yajua ana sifa ya binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsamehe makosa yake sasa wanazungumza kutuambia kwamba katika aya hii imekuja neno kwa sifa ya masdar manake kwa masdar ya maf'ila maghfira ni masdar ya maf'ila na maghfira maana yake ni kwamba ukiangalia katika Qur'ani kuna kalimati zimekuja kwa sifa ya maghfira zingine zimekuja kwa sifa ya istighfar kuna zingine zimekuja kwa sifa ya istaghfir na kuna zingine zimekuja kwa sifa ya ghafar zingine kwa ghafur kila sifa hapa ina maana yake na imekuja kwa masdar yake lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambia la maghfira maghfira maana yake nini wanazungumza kwamba maghfira maana yake ni kufunikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu yale madhambi yako uliyofanya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayasitiri na rehema zake na afwa yake kisha akatuambia kwamba kuna maghfira na kuna afu al-maghfira na al-afu kazi yake ni moja lakini al-afu ni kubwa kuliko maghfira kwa hiyo ukipata maghfira al-afu itakuenea maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi yake yeye ana sehemu ya kusamehe madhambi yako yote unayoyafanya kwa hiyo yale unayoyafanya usiku Mwenyezi Mungu sio kwamba hayaoni anayaona yote lakini innahu la ghafur wa sababu yeye ni mwenye maghfira abiyasti unapofanya maasi katika chumba chako umefunga mlango umefunga madirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kutuma upepo basi kamolewa kuta zikaangushwa ukabakia paramanja kila mmoja atakuona unayofanya lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziambia kuta lakini hapo hapo amezuia mbali sidogo ufanye maasi yako mpaka umalize kisha baada ya hapo amemusii hakuweza kutangaza mbele za watu isipokuwa wewe mwenyewe kwa ukosefu wako wa adabu utatembea kutangaza jirani kuna fulani jirani kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa lakini ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanyii yote hayo kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakuita katika msamaha wake pamoja na yote ambayo kwamba unayafanya ukiangalia kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema kumwamrisha mtume wake awaambie wale wake wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat wasari'u nafanyeni haraka haraka kwa sababu katika lugha kuna al-mashy kuna as-sar'u na kuna al-firar kazi yake ni moja lakini kina kilma kina maana yake tofauti al-mashy ni kutembea kutumia miguu al-firar ni kukimbia na as-sar'u ni kutembea kwa haraka kwa hiyo baada ya kuwa memuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usichelewe katika makosa
sababu mwanadamu hujui ni wakati gani utaondoka. Kila unapofanya kosa, kimbilia kufanya jema. Kwa hiyo kila unapojua umemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usichelewe, kwa sababu wewe ni binadamu na binadamu hautakuepuka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufahamu kwamba sisi ni wanadamu. Kwa hiyo msamaha wake wazi ndio akajipatia sifa akasema inna Allaha wasi'ul maghfira. Mwenyezi Mungu ni mkunduzi wa msamaha. Msamaha wake haujabanubanu akasema labda nikusamehe sana, kuna sehemu fulani takumbuka. Hapana. Innahu wasi'ul maghfira. Msamaha wake ni mpana wa hali ya juu. Kwa hiyo wasari'u ila maghfirati rabbikum. Fanyeni haraka kwenda kutaka msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia wa jannati, na mwingilia pepo ambayo kwamba arduha samawati wal ardh, upana wake ni kiasi cha mbingu na ardhi. Tukiangalia masuala ya sifa ya janna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atusifia kwa haraka, yosema kwamba yule mwenye bahati mbaya atakayepata pepo ya mwisho kabisa, basi ukubwa wake ni kiasi cha hii dunia nzima, kuanzia ardhi mpaka kifua saba. Huyo ana bahati mbaya sana na huyo ndio mwisho kabisa. Sasa je, yule wa mwanzo atakuwa hali gani? Ikiwa yule wa mwisho atakuwa na bahati mbaya na huyo ndio wa mwisho kabisa, baada ya huyo hakuna mwingine, maanake pepo yake ni chini, ukubwa wake ni kuanzia ardhi na mbingu na vilivyo ndani yake vitakuwa vyote vyake. Huyo ana bahati mbaya. Sasa mwenye bahati nzuri atakuwa hali gani? Sasa tuangalie atia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokimbilia msamaha wake, malipo yake ni mbele. Kisha pepo yenyewe arduha samawati wal ardh, arduha samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi. Leo hatuwezi kuzungumzia masuala ya pepo kwa sababu ni mazungumzo marefu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifia pepo kwa njia nyingi na alisifia pepo kwa upana sana. Kwa hiyo ukiangalia pepo miongoni mwa sifa zake, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala qatra'a 'ala qalbi bashar. Katika hiyo pepo ambayo mnaambiwa kuna pepo ndani yake, fiha ma la aynun ra'at, kuna vitu ambavyo kwamba hakuna jicho ambalo kwamba limeshawahi kuona. Katika ulimwengu kila mmoja ana kiasi cha kuona. Kuna wengine kuona karibu, wengine kuona mbali, wengine kuona mbali kabisa, na kuna vifaa vya kuona, na kuna wanyama. Wanyama maono yao yana ukali zaidi kuliko sisi. Wanyama wanaona mazito, wanaona mengi, wanaona ya mbali zaidi kuliko sisi. Kwa upande wa ushahidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lau kama ingelikuwa wanadamu wanajua yale yanayopata maiti wakati anapelekwa kuzikwa, basi wallahi la adhim wasiyakaka dunani. Na angalia wakati anapeleka maiti, kama mtaona wanyama raibu hawaonekani. Kwa nini? Kuna mambo ambayo anayaona yanatisha, mpaka wao wenyewe pia kwa karibu hawezi kukaribu. Ukiangalia kuna punda ana mambo yake anayoyaona, mbwa kuna mambo yake anayoyaona. Kwa hiyo alhasi, kila mnyama ana mambo yake anayoona pamoja na udogo wa macho yao, lakini wanayoyaona makubwa. Kwa hiyo fiha katika pepo ma la aynun ra'at, tena aynun na kuja kwa sifa yake, kila kitu ambacho najua kina sifa ya kuona, basi hakijawahi kuona vitu vilivyomo ndani ya nini, ndani ya pepo. Kwa hiyo kuna vifaa vingi ambavyo kwamba tunatumia kuonea vitu vya mbali, kuna vifaa ambavyo kwamba tunatumia kuonea vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kina sifa ya kuona, basi hiyo kitu hakijawahi kuona vitu vilivyomo katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala udhunun sami'at, wala ndani ya pepo kuna mambo ambayo kwamba sikio lenyewe halijawahi kusikia. Sasa ajabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusifia pepo, kisha yeye mwenyewe asema fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at, kuna mambo ambayo masikio yenyewe hayajawahi kusikia. Sasa haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atusikia nyani, haya ni picha ya ile kuchopisha rekodi, lakini yale rekodi sio haya ya hakika. Kwa hiyo ukitaka kumshika mwanadamu, kwanza muoneshe picha, muoneshe hayali ili apendezewe na ile hali. Ikiwa hayali yake, taswira yake na picha yake ni nzuri kiasi hiki, je, hicho kitu chenyewe kikiona cha nzuri kiasi gani? Ndio darasa la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala khatara ala qalbi bashar, na katika pepo kuna mambo ambayo kwamba hajawahi mtu kuyafikiria katika akili yake na katika moyo wake. Kila ambacho nakifikiria ni kizuri,